Nige kudi kiria kireita Friends for Ruto. Kiria kikuruhaniti ya ato guria matiganite. Amwe yao mariali ya mari ma MCAs county nino ya Naikuru. Ato guria ya makinyita na moko. Na kuonani ya urumwe wao hale kukanyita munini wa muto guria wa vururi William Ruto Baru. Na kuria ikali na ato guria kumagitaruki ya Mount Kenya. Manyita nile hale kukinyaniri ya kiloto giki. Netokuwa da kuria agekoyo all the central province. Mamenye idwe arifti vale netuwa morete no turaho lirakura. Matikana tule here modu oge tuwa kuherelia 2022. Idwe netu tumenye ete no oge tule here dhayo, netuonete dhayo oshio, netu osha meete na kuo guo motogolia wito 2022 ne William Samoei Ruto. Oho ni mamene ili ya Senator wa Barigo Gideon Moi. Makiuga matika munyita baru kuona mereke ili ya hinyawothe kuli Ruto. Na sababu pia amesimama na kusema kwamba hakuna wakati mwingine tutaona vita katika Rift Valley. Kwa hivyo sisi wa Kikuyu wa Rift Valley, wa Kisii wa Rift Valley, wa Ruya, kabila zote tumeungana kusema kwamba sisi tuko katika nyumba ya Deputy President wetu Ruto. No, na kule uguo kikundi hiki nikiugite nigigutigirira nikianyitithania mwingi wothe wa Kenya na kurehe urumwe. Ngirifotera Kameme TV, ile twara kwa ni maina. One more game.